uweze kuwa mwanafamilia wa News Online TV, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii kisha alama ya kengele. Asante. Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako pendwa kabisa ya News Online TV. Na huu ndio leo saa ambao mimi na wewe tunakutana ili kupeana na kupashana habari kwa yale yote ambayo yana trending kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kabla ya yote unatakiwa kuweza kusubscribe na kuweza kuturn on notification ili usipitwe na chochote, ili uweze kupata yale yote ambayo yanaendelea na kufanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii kupitia channel yako pendwa ya News Online TV. Lakini kubwa kuliko katika siku hii ya leo ambalo nimeweza kukuandalia ni kuhusiana na mwanadada Paula Kajala. Na kama tunavyofahamu, mwanadada Paula Kajala yupo katika visiwa vya Zanzibar ambavyo ameweza kuondoka hapa Tanzania, au tuweza kusema kwamba hapa Dar es Salaam kuelekea Zanzibar zimeshapita siku tatu. Ameweza kuchukua jukumu hilo la kutumia likizo yake vizuri ambavyo ameelekea visiwani Zanzibar kwenda kuenjoy na marafiki zake pamoja na watu wa karibu ambao mara zote tumeona kupitia mitandao ya kijamii. Paula Kajala ameweza kuchagua sehemu sahihi ya kwenda kwamba ni Zanzibar kwenda kuenjoy kupitia katika likizo hii ndefu ambayo ameweza kuipata. Mwanadada Paula Kajala aliweza kuonekana kupitia mitandao ya kijamii akiwa Zanzibar akibadilisha hoteli mbalimbali, akibadilisha mandhari mbalimbali pamoja na mazingira mbalimbali, akienjoy na marafiki zake pamoja na watu wa karibu ambao aliweza kukutana nao upo huko Zanzibar. Lakini vile vile Paula Kajala amejikuta katika wakati mgumu huko Zanzibar kutokana na mavazi ambayo amekuwa akiyavaa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile kama tunavyofahamu, Zanzibar ni sehemu ambayo inadumisha sana masuala ya mavazi. Hawapendi watu ambao wanavaa mavazi ya ovyo. Mara zote wamekuwa wakipenda sana watu ambao wamejistiri na kuweza kuvaa mavazi ambayo yana heshima. Kupitia mitandao ya kijamii, mwanadada Paula Kajala amekuwa kiposti picha ambazo zinamonesha akiwa kwenye swimming pool, akiwa na picha ambazo ni za nusu nusu, nikimaanisha picha ambazo nguo zake hazijakamilika. Lakini vile vile ameweza kupata comment nyingi kupitia mtandao wake wa Instagram baada tu ya kupost picha hizo. Watu wengi wameweza kumshambulia na kuweza kumueleza kwamba jamii kubwa ya Zanzibar ipo katika mfungo, lakini yeye ameweza kupost picha kama hizo na zikimtaka aweze kuacha mara moja kuweza kupost picha kama hizo. Na baadhi ya mashabiki wake wamekuwa kilumbana kuhusiana na picha hizo kutokana na kutokuwa na mauzuri mazuri kupitia katika mtandao wa Instagram. Wamekuwa wakibishana na kubizana kutokana na picha hizo ambazo amekuwa kishare kupitia mtandao wa Insta story wa Instagram. Lakini vile vile Paula Kajala hakuweza kujibu kitu chochote kutokana na jinsi ambavyo yeye anaamini kwamba yupo sahihi, lakini vile vile dini yake huenda inamruhusu kuwa kufanya vitu kama hivyo au kuvaa mavazi kama hayo. Lakini katika visiwa vya Zanzibar imekuwa tofauti kidogo, na mashabiki wengi wameanza kumshauri aweze kuachana hilo jambo ili aweze kufanya mambo yake kwa ustaarabu kabisa na aweze kupata ushirikiano mkubwa kutoka kwa watu wa Zanzibar.